siku ya tano. Kampeni za vuguvugu la Azimio. Msafara wa Azimio ulifika kwa wakaazi wa maeneo ya mitaa ya mabanda jijini Nairobi. Lengo kuu ni kumpigia debe mgombea wa urais kwa tiketi ya muungano wa Azimio, kinara wa ODM Raila Odinga. Baba mheshimiwa Raila Odinga ameweka pamoja ile kikosi ambaye ilisaidia Ruto kuwa naibu wa rais. Unaona mheshimiwa kamanda walikuwa na Uhuru, saa hii wako na baba. Mheshimiwa rais mwenyewe ako na baba. PK ako na baba. Beno ako na baba. Na yule rafiki yetu ameenda akachukua ile waluya wawili tulianguka nao kura. Sasa hapa timu ya nani ndio kali? Ni ya baba ama ya huyo baba mwingine? Wandani wa Odinga wanamnadi kama atakayetatua matatizo yanayowakumba wakaazi wa mitaa ya mabanda, likiwemo swala sugu na uhaba wa maji. Hapa Dandora kuna shida ya maji. Raila ndiye hapa Dandora kuna shida ya barabara. Raila ndiye atatengeneza. Hapa Dandora kuna shida ya matibabu. Raila ndiye atawapa. Tunachagua Raila kwa sababu uko na sera nzuri. Kuna baba kaa na kumana maneno ya vijana, na kuna maneno ya kuleta maji na kuleta matibabu. Hiyo Raila Amolo Odinga tunaweza. Kundi hili ambalo limezidisha kampeni za vuguvu hilo bila kinara wao Raila Odinga, ambaye amekuwa ziarani Uingereza, lina uhakika uchaguzi utakapowadia, kinara wa ODM atawahi ushindi kwa raundi ya kwanza. Baba atajenga taifa. Huyo mwingine atapomoa. Na ndio sisi tunasema tuko kwa Azimi. Hapa naibu rais William Ruto alisutwa kwa semi zake zinazomlenga kinara wa ODM Raila Odinga. Wanamtaka Ruto kumpa heshima Rais Kenyatta na Odinga. Ninyi ndio mlichagua Uhuru, si ndio? Na wengine mkachagua Raila. Musikubali hao viongozi watukanwe. Rais Uhuru Kenyatta apatiwe heshima. Wangapi wamekubali Uhuru lazima apatiwe heshima. Wana imani kuwa Odinga ataipa nchi sura mpya iwapo atakuwa rais. Ili kuhakikisha wameweka pamoja kura za mji wa Nairobi, kundi hili linatarajiwa kupeleka kampeni zao eneo za Roysambu hapo kesho. Watu wa Kariobangi wote. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.